Shule ya sekondari Shaaban Robert ipo jijini Dar es Salaam, Upanga, mtaa wa Magori, karibu kabisa na ukumbi wa mikutano wa Diamond Jubilee. Shule ya sekondari Shaaban Robert ni shule kongwe yenye zaidi ya miaka 55 katika kutoa elimu bora nchini Tanzania. Shule ya sekondari Shaaban Robert ni shule ya kutwa ya wavulana na wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita bila kujali rangi, dini, kabila wala utaifa. Shule ya sekondari Shaaban Robert ina vifaa bora vya kufundishia na kujifunzia, maktaba, maabara ya kisasa kwa masomo ya sayansi pamoja na somo la tehama. Katika kuandaa watoto na ulimwengu wa sayansi na teknolojia, shule inatoa mafunzo maalum ya darasa la robotics. Ni shule pekee yenye maabara ya hisabati, yani Hey Math, nchini Tanzania. Shule ya sekondari Shaaban Robert ina viwanja vya michezo ya aina zote bila kusahau bwawa kubwa la kuogelea, yani swimming pool, lenye viwango vya kimataifa vya Olympic. Wanafunzi wetu hupata fursa ya kushiriki midahalo na makongamano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Shule ya sekondari Shaaban Robert ina mazingira mazuri na tulivu ya kujisomea. Pia shule inatoa huduma ya maji safi ya kunywa na salama kwa wanafunzi wote bure. Hali kadhalika, shule inatoa huduma bora ya hostel kwa wasichana. Vifaa vyote vya shule vinapatikana katika duka la shule. Walimu wetu ni mahiri na wenye ujuzi na uzoefu wa kufundisha kwa kutumia tehama. Katika kuboresha taaluma na nidhamu kwa wanafunzi, shule na kitengo maalum cha ushauri na unasii, yani guidance and counseling. Bado hujachelewa. Tunapokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa combination zifuatazo: PCM, PCB, PGM, CBG, HGE, HGL, HGK, HKL, EKA na combination mpya ya PMC, yani Physics, Mathematics na Computer Science. Vigezo, mtoto awe na wastani wa credit 5. Pia kuna darasa la maandalizi kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza, yani study group, ambapo wanafunzi hufundishwa masomo ya Kiingereza pamoja na hisabati. Kwa sasa tumeanza kupokea wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni. Shule ina nafasi chache kwa unataka kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano. Shule ya sekondari Shaaban Robert ni kitovu cha elimu bora na maarifa. Mlete mwanao sasa apate elimu bora. Fika shuleni au wasiliana nasi kwa simu zifuatazo: 255-22-21-14-903 au 211-4935 au 255-693-08-688. Hali kadhalika, waweza wasiliana nasi kwa kutumia tovuti www.shaabanrobert.ac.tz. Shule ya sekondari Shaaban Robert kwa elimu bora. Tafuteni ubora. Strive for excellence. Nyote mnakaribishwa.